Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia CMD, na leo tutakwenda kuzungumzia miongoni mwa zile command ambazo ni basic. Kama ni beginners ambao unajifunza jinsi ya kutumia command line kuweza kuinteract na kompyuta yako, basi command hizi ambazo ndio tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku, basi ni muhimu kuweza kuzifahamu kwanza kabla ya kwenda katika zile command ambazo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo command ambayo tutazungumzia leo inakwenda kwa jina la rmdir, ambapo hii ni ufupisho tu wa neno remove directories, na kama ilivyo jina lake remove directories, kazi yake kubwa command hii inakwenda kufuta zile empty directories ama folders ambazo zipo katika file system yako katika kompyuta yako. Katika video iliyopita, kama unakumbuka, tuliweza kufahamishana command ya kuweza kutengeneza folders ama directories mbalimbali katika kompyuta yetu kwa kupitia katika command line. Sasa leo tunakwenda kuona hii command ambayo imekuja kwa ajili ya kufuta na kuondoa zile empty directories ambazo utakuwa nazo katika file system yako. So ili kuweza kufahamishana vizuri command hii, wacha tufungue tuweke sehemu mbili, kuwe na sehemu ya GUI na pia kuwe na sehemu ya command line, ili tuweze kufahamishana vizuri na kuweza kuelewana vizuri jinsi gani hii command ya rmdir inatumika. So kama nilivyotangulia kusema, inakwenda kufuta na kuondoa zile directories ama folders. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini pale ambapo unaitumia command hii. So hapa mimi tayari nipo katika CMD yangu na nipo katika directories ya Muhammad Hafiz, na katika GUI huku nitakwenda kuingia katika directory ya Muhammad Hafiz, ambapo kwanza nahitajika kuingia katika local disk C, ambapo nitaklik hapa katika this PC, nitaingia katika local disk C. Nitatakiwa kuingia katika users, so nitaingia katika users, then naikuta Muhammad Hafiz hii hapa, ambapo ni hii hapa. Kwa nitaingia humu. Kwa hiyo sasa hivi mimi katika command line yangu nipo sehemu hii ambayo unaiona huku upande wa GUI, na hata nikiweza kulist directories na files mbalimbali ambazo zinapatikana katika hii directory ya Muhammad Hafiz kwa kuandika command ya dir, basi nitaona files na folder zote ambazo zipo katika directory hii ya Muhammad Hafiz. Vitu hivi tumeshavizungumza katika video zilizopita tulipokuwa tukijifunza baadhi ya command mbalimbali. So kama bado hujaangalia video zilizopita, ningeomba ukaangalie ili tuweze kwenda pamoja. So folder hizi ambazo unaziona huko upande wa GUI ni hizi ambazo zimekuwa listing hapa kwa kupitia hii command ya dir. So kuna command hapa ambayo napenda kuitumia kwa ajili ya kuclear hizi information hapa katika CMD yetu kama unavyoona, ili kuweka safi. Kwa cls clear screen tayari. So nitakwenda kutengeneza folder, then baada ya kutengeneza folder nitakuonesha hii command ya leo the way ambavyo inakwenda kuremove, kufuta hilo folder ambalo tutakuwa tumelitengeneza. Lakini kabla ya kutengeneza, ningependa tuingie katika desktop. So nitaingia cd desktop, click enter, nikiandika dir kulisti na kuona folder zangu na files ambazo zipo, nitaziona hizi hapa. So hapa mimi nitakuja nitatengeneza folder. Nitaandika kutengeneza folder command, tumeshafahamishana katika video iliyopita, ambapo ni mkdir, then utaacha space, utaandika jina la hilo folder yako. Kwa mimi nitaandika my folder 1. Okay, na ukiangalia hapa katika desktop yangu sasa hivi sina folder ambalo linaitwa my folder 1, na ndio kwanza nalitengeneza hili hapa. So baada ya kufanya hivyo nita click enter, tayari nitakuwa nimetengeneza folder la my folder 1 ambalo ni hili hapa unaloliona huko kwa upande wa GUI, na ukilisti hapa katika command line utaliona nalo hili hapa limeweza kutengenezwa. So folder hili tumelitengeneza sasa hivi ambalo ni empty. Kwa mimi nahitaji kutumia command hii ambayo nimehitaji kufahamisha leo kwa ajili ya kulifuta hili folder, kwa sababu silihitaji tena. So kuweza kufanya hivyo, una uwezo wa kuandika rmdir, then ukaacha space, ukaandika jina la hiyo folder. Kwa utaandika my folder 1, then uta click enter. Itakuwa tayari umeweza kulifuta lile folder, na hata ukija katika GUI sasa hivi lile folder halipo tena, na ukilisti hapa dir kuweza kuona katika command line huku files na folder ambazo zipo, basi hutoliona tena lile folder ambalo tumelitengeneza. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuondoa kuremove empty directories ama folders katika file system yako kwa kupitia command line. Na hakikisha hilo folder ambalo nalifuta upo katika ile sehemu. Kama mimi
folder ambalo nimelifuta hapa nimeliremove kwa kupitia hii command ya rmdir lilikuwa katika desktop, na ndio maana nikaweza kulifuta. Kwa hizi path unatakiwa uzingatie sana, usije ukafuta folder ambalo lipo katika documents na wewe hapa upo katika desktop, utakuwa umekosea, halitofutika. So ukiachilia hapo, pia una uwezo wa kufuta zaidi ya folder moja kwa wakati mmoja kwa kupitia hii command ya rmdir. Vipi unaweza kufanya hivyo? Wacha tutengeneze folder zaidi ya moja. Kwa hiyo mkdir, then nitaweka my folder 1, my folder 2, my folder 3. Ta click enter kwa ajili ya kutengeneza hizi folder zangu tatu. Tumeshazungumza kuhusu hii command mkdir, kwa hiyo itakuwa sio ngeni kwako, just mimi nitaitumia tu hapa. So tayari nimetengeneza folder tatu, my folder 1, my folder 2, my folder 3, na hata nikija katika GUI huku nazikuta my folder 1, my folder 2, my folder 3 tayari zipo generated. So nahitaji kuzifuta kwa zote, pia una uwezo kufanya hivyo kwa kutumia hii command ya rmdir, then ukaacha space ukaandika tu hapa my folder 1, then ukaacha space ukaandika my folder 2, then ukaacha space ukaandika my folder 3. So nikiclick enter tayari folders zitakuwa zimefutwa, na hata nikija katika GUI hazipo tena, na nikilist hapa kuweza kuona kwa kupitia command line dir, click enter, hamna folder zozote ambazo tulizitengeneza ambazo zinakwenda kwa jina la my folder 1, my folder 2 na my folder 3. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufuta folder. Sasa inatokea sometime, mfano tunatengeneza hapa folder. So folder ambalo tunalitengeneza hapa mkdir, nitalita my project. Okay, so nita click enter, nimetengeneza folder, then ambalo folder lenyewe ni hili hapa tayari lipo generated. So nitaingia ndani ya hili folder. Kuingia ndani ya directories ama folder ni cd, then utaandika jina la hilo folder, so my project, uta click enter. Pendelea sana kutumia tab. Unaona? Unaanza tu herufi ya ile directory ambayo unataka kwenda, una click tab, kama ipo utapelekwa, kama haipo utahisi tu haikubali kumalizia hilo jina. So pendelea sana kutumia tab. So nimeshaingia katika my project, na hata nikilist hapa dir, click enter, hakuna files wala folders zote ndani ya hili folder la my project. Umeona ambalo ni hili hapa, tukiingia hapa lipo empty. So nahitaji humu ndani mimi kutengeneza folder jingine, kwa hiyo nitaita mkdir, so my folder 1, my folder 2. Okay, spelling kidogo, my folder 2. Click enter. Tayari folder mbili nimezitengeneza hizi hapa ambazo zimo ndani ya my project. Okay, so sasa hivi nikilisti hapa dir, click enter, tayari kuna folder zangu mbili hizi hapa. So cls clear screen. So nikirudi hapa sasa hivi, sasa nahitaji kulifuta hili my project ambapo ndani yake kuna faili mbili. Nitarudi nyuma cd.2, click enter, kutoka katika directory hii ya my project kurudi katika sehemu ya desktop. Kwa sasa hivi nimerudi katika sehemu hii ambayo nilikuwepo mwanzoni. Kwa hapa nahitaji kufuta hii my project. Taandika ile command yetu rmdir, nitaacha space, nitaandika jina la hiyo folder yetu ambayo ni my project. Okay, so nita click enter. Kama unavyoona the directory is not empty. Manake hii rmdir inatumika kuweza kufuta directories ambazo zipo empty, lakini hii my project haipo empty, ina folder mbili ndani yake. Ukiangalia my project, nikiingia hapa kuna folder mbili hizi, manake hii folder ya my project haipo empty tena. Huwezi kuifuta kwa kuandika tu rmdir ukaweza kufuta hii directories ama hii folder ya my project. Sasa vipi utaweza kuifuta? Ili kuweza kuifuta hii itakubidi uweze kutumia, kuna flag ambayo ya /s, utaweza kutumia hiyo ili kuweza kufuta hiyo directory ambayo itakuwa ina vitu ndani yake, ina subdirectories ama
nested directories tunaita. Utaandika tu command yako ambayo ni rmdir ya kuweza kuremove ama kudelete hiyo folder also ama directories. Utaacha space, utaandika /, utaweka s. Tutatumia flag hii kwa ajili ya kufuta folder zote ama directories zote ambazo zitakuwa zina subdirectories ndani yake. Maana yake kuna folder ndani ya folder. So tutaandika /s, then tutaacha space, tutaandika jina la hiyo folder yetu, my project, kama hivyo, then click enter. Sasa unatakiwa uweze kuconfirm kwa sababu unapofuta folder ambalo lina vitu ndani yake ni tofauti na unapofuta folder tupu. Folder ambalo lina vitu ndani unaweza kupoteza data zako, na ndio maana wanakuletea huu ujumbe, unatakiwa uconfirm ni kweli unahitaji kufuta. Hapa kuna yes na no. Uta click y ukimaanisha ndio unahitaji kufuta na confirmed, ama no unakataa, umefanya kimakosa, unahitaji kulifuta hilo folder. So nita click yes kuweza kuaccept nahitaji kulifuta hilo folder. Tutaangalia hapa folder linavyofutwa hapa nikiklik enter katika command line yangu. So enter, tayari folder limefutwa lile na vitu vyote ambavyo vimo ndani vitakuwa vimeweza kufutwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia command ya rmdir kwa ajili ya kuweza kuremove na kudelete directories na folder zako katika file system yako. Nadhani leo tuishie hapa, tukutane katika video inayofuata. Kama bado huja subscribe channel yangu. Tutakuwa tukijifunza vitu mbalimbali. Tunajifunza some basic kwa kuanzia katika command line katika CMD, na tutaweza kuinteract na file system yetu kwa kupitia command line na kuizoea CMD na kuitumia katika matumizi yetu ya kila siku. So tukutane katika video inayofuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.